Jina langu ni Masoud Kibwana na kama nafasi niko kama msanii wa sanaa za ufundi na nafanya sanaa ya uchoraji. Sifa ya sanaa ya uchoraji ni ubunifu katika kuonyesha vitu ambavyo labda havipo au vitu ambavyo vya kufikirika zaidi. I don't believe in superstars, organic food and foreign cars. I don't believe in classic gold, the certainty of growing old. The right is right and left is wrong. Kutokana na design ya uchoraji unaofanya, lazima nitumie canvas pamoja na brush flakes. Ya pia naweza nikatumia material zaidi ili kuongeza ubunifu au kuongeza kile chochote kama unavyoona texture kama hizi. Lazima uongeze vitu vingine, kwa mfano natumia gundu kutengeneza hizi texture. Well, I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think. Kuna watu wengine labda wanatunzia materials za kuchorea. Mfano, kwa mfano, kuna rangi za kuchorea kama hizi hapa, zinauzwa katika maduka ambayo ni maduka ya vifaa vya art. Hapa Dar es Salaam kuna maduka ya vifaa vya sanaa za uchoraji. Kwa hiyo sasa, kusingekuwa kuna sanaa ya uchoraji, kwa maana yale maduka yasingekuwepo. Alafu pia jira zingine ni kwamba kuna maduka ambayo yanahusika kuuza hizi kazi, yale zile zinaita galleries. Sasa kwenye gallery kuna wafanyakazi ambao wanafanya hizo kazi za kuuza picha, kufanya kupangilia kila kitu pale ili biashara iweze kuenda. Fanya labda maonyesho, sasa unapokuwa unafanya maonyesho huwezi kuwa peke yako, lazima kutakuwa kuna waandaaji, wasimamizi wale maonyesho mpaka yanakamilika. It's true. Unaweza ukachora kutumia kompyuta, lakini hautakuwa unachora michoro kama hii. Itabidi tuchore michoro mingine ambayo itatakiwa labda ikafitiwe sehemu fulani. Unaweza ukaprinti kwenye karatasi, ama lazima utumie mashine nyingine kwa ajili ya kupata ule mchoro wako. Superman and Robin Hood are still alive in Hollywood. Ilikuwa ni kawaida tu, mi huwa ninachora kwa program hizi za kawaida kama Photoshop. I believe in children. Foto ni kwamba kifungu cha page sana zote mbili, ingawa ziko katika mfumo mmoja, lakini nitakwenda katika nitakwenda kuzistablish mbele za watu, inakuwa lazima ziende katika mwonekano tofauti, yaani lazima watu watapokea katika njia tofauti. Ukifanya painting itapokelewa kama painting, na ukifanya drawing complete itapokelewa kama ni drawing ambayo imeitiwa sehemu fulani, itapokelewa kama hazitaweza kupokelewa kama jamii moja. Sana sana ukichora kwenye kompyuta, mara nyingi unaenda kutoa labda kwenye kitabu ama unaenda kuprint kama nilivyosema, ila hiyo inakuwa ni umeenda freehand, kwa hata thamani yake kidogo inakuwa ni tofauti. Hii inakuwa naweza nikaita ni original artwork, kwa sababu imetoka moja kwa moja kwenye mawazo na imepitia mkono kufanyika. Haijapitia kompyuta wala haijapitia mashine yoyote kuifanya. Kama changamoto ambazo ziko, lakini sisi kama ni changamoto kubwa sana, tuna labda ni changamoto za kawaida tu, labda bongo unaweza kutoka labda uelewa and be in first is always best, but I believe in love.
pia unakuwa unakuwa sometimes wachoraji unakuwa ni maoga kwa kwenye mawazo yetu. I believe in my mentality, and I believe in you. Well, I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think of God as love. He's down below, he's up above, he's watching people everywhere. He knows who does and doesn't care. And sometimes I wonder who I am, but I believe in love. I believe in music. I believe in magic. And I believe in kuna sisi ile kazi unaweza ukabezi kule kwa sababu kama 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 kama. I don't believe virginity is as common as it used to be. In working days and sleeping nights, that black is black and white is white. That Superman and Robin Hood are still alive in Hollywood. That gasoline's in short supply, the rising cost of getting by. But I believe in love. I believe in old folks. I believe in children. I believe in love. I believe in love. I believe in love. I believe in I believe in mom and dad, and I believe in you. Tell them to find you, come to her. And I'm bound by the company of time. For Sunday, for more than you can get to sell them aware. From the Iraqi, this was before me. But what's going about us or so I used to say? You know, the Ghana, my family, family. I don't believe in superstars, organic food in foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of growing old. That right is right and left is wrong, that north and south can't get along. That east is east and west is west, and being first is always best. But I believe in love. I believe in babies. I believe in mom and dad. And I believe in you. Well, I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think of God as love. He's down below, he's up above. He's watching people everywhere. He knows who does and doesn't care. And I'm an ordinary man. Sometimes I wonder who I am, but I believe in love. I believe in music.
I believe in magic, and I believe